Ah, ¿cómo crees que estamos aquí? Wikiria mundu wa Jubilee ona ni mwega atia uciari athagwo ni mutha ni murathe na Francis Atoli adu akia ba no mwenda muthura mundu athagwo ni murathe wandu ni moko nyira ja beno I am a man.
Mami, no ta mami wanyu. Mutumia wa kawaida wa kuhangia migundaine. Nie na Nairobi ya doo ingikura. Iria tukaga ati gucera. Yari theka kundu gwitagwo kia ndutu, to ni kuo muthi aikaraga. Riu tareke injumuria atiriri. No urerero uraini. Ucoke urererwo kiharuria tureretwo. Uthi Nairobi gutisagwo ni. Uthi Nairobi gutisagwo ni andu acoce. CDM.
Ari aruga mariki. Ni kuonania wetare na ini yake ando ri agateithia. Maneto. Mudu ri agutua dereva ni umwe wi haha. Ando ri mari mugitagira githe matirio. Kwaguo Jesse mugiethera kawati kukura. Umenyo nawe ni uri ethe. Na nabo asura. Bona line. Tukahura broko. Niguo. Woti ino ya karori. Haha madre da tuvithanie na inywe o mundu ni ari mucie niguo haha mukane ngera muthuri ugikabuki yurite giothe ndagaitekerera niguo mwethere kura na mugaikia niguo haha kugitira mwatona na process kuri agukuri MCA kutoka sehemu ya Kiserian kule Kajiado County. Na nimekuja hapa wasiwe na kanyambo. Kama mgeni rafiki ya ndugu yetu John Jogona wa Wanjiko. Umetukaribisha. Pia sisi tukiwa chini ya Mheshimiwa Moses Kuria Rigathi na Kinandini Joro. Tuko chini ya chama cha UDA kiongozwa na Hasla William Ruto. Kuona na macho kama mmekubali kujiunga na chama cha UDA na ya ndugu yetu Moses Kuria mmekubali hata wewe unaona kwa naomba kitu kimoja unaona kama mimi kijana kama John Juguna mimi ningetaka kuwaomba kwa heshima na unyenyekevu vile Moses Kuria amezungumza hapa ya kwamba Kiambaa constituency muko na nafasi moja ya kipekee kuchagua youth mwenzenu akuwe mbunge wa Kiambaa constituency mwaka huu. Kura yote ni yake. Na nyingine zimekuwa mkipatia wazee. Wazee wamekubali sasa wewe ni vijana nyinyi mtakataa kwa sababu waende wakakamue. Kambi yangu sio viongozi wa kesho kwa ngozi. Ni kuhakikisha watu wakagua kadhukuru okoro ni kiambaa tura kadhukuru kiambaa primary. Tuko ya anake agoku kiambaa makaruta wera mathukuru ine mareko macio nigetha mbeca twahe na milioni 2 mbeca igatigwo na jeshi kundu kuriku. Andu agutiga gona thukuru thaka no mbeca ciothe nicio yo ciathie kundu ku. Nituraiga nitukugarurira. He undu ngi ndiraiga nitugwika tondu mathaa matire hamwe na ithuĩ. Tukiheana mbacarĩ tũrĩũkaga matũra-inĩ gũkũ kũheana mbacarĩ kuo. Nĩgetha tũgatwĩra atĩrĩrĩ. Yes. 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 Yes.
Mathie mathomithio uhoro wa hospitality na kitali. Eni aria ngi mathomithio uhoro wa hea president. Ona ndio. Ndigata anaki acio nginayo ngirie mweri. Maji akoigaga saruni hari ari. Kana thie kuria wira mukawari ena kindu anyitete. Ndio. Ndia mweri re twana ingatwa thukuru. Kogwo ni twi bata wa kukora mwana thuku. Thukuru. Bona na twathomagira gata da primary. Ndio. Oh dare bona. Nation!
ya Papa! Papa!